Karibu UMEME Tech. Leo tutajifunza kuhusiana na magnetic contactor kama unavyoiona hapa. Hii moment ya like na kusubscribe. Sehemu muhimu kabisa ni sehemu ya coil. Kwa hiyo hapa kuna A2. A2 ni magnetic contactor. Coil ndio inasababisha iweze contactor kujifunga na kujifungua. Switch inakuwa ndio nazima na yani mfumo wote unakuwa unafunguka na kufunga. Kwa hiyo coil hapa kuna A1 ndio hii input ya coil. Kwa hiyo phase utaipeleka hapa na itatokea kule. Waya wenye moto utaenda hapa, utaingia kwenye coil huko ndani, itatoka kwa nje kule. Hapa juu kuna matundu matatu, kuna ya upande huu na upande mwingine. Ya huku ni upande input ya supply ya kawaida, phase zote za tatu. Phase ya kwanza, ya pili, ya tatu, na upande kule nako ndio hivyo hivyo. Phase ya kwanza, ya pili, ya tatu itaingia hapa, itatokeza kule. Hapa katikati ndipo panatengenezwa sehemu ya kufunga na kufungua hapa na kujibonyeza. Kwa hiyo matundu yenyewe ndio haya, ni tundu la kwanza inaingia hapa input, output inatoka kule. Phase ya kwanza, phase ya pili, phase ya tatu. Na huko kuna nati unafungua kawaida, unaziweka yako vizuri tu kabisa. Hapa katikati ndio kunabonyezeka hapa. Ila panakuwa panaingia ndani na ukibonyeza panabonyezeka. Ila panakuwa panabonyezwa na huu sumankuza ambao ndio hiyo magnetic inakuwa inavuta na kufungua. Ikivuta maana yake circuit yote hapa inafunga, inakuwa waya unaweza kutoka hapa moto ukatokezea huko. Lakini ikijinuka juu maana umeme hautaweza kupita. Ndio normal close na normal open inatengenezwa kwa design ile. Sasa hii ni nameplate ya kujua aina ya contactor, kama ni ya single phase au three phase. Ukiangalia hapa imeandikwa hii ni three phase, imeandikwa voltage 415 voltage, natumia phase ya 50, horsepower 15 na K 11 kilowatt. Ina mota au kifaa chako unaweza kutumia. Hii ni contactor ya horsepower 15 na current hiyo ni 25 imeandikwa pale. Kwa hiyo coil yako ndio input ya coil hapo, output yake ndio kule nyuma na inakuta chini yake kabisa. Kwa hiyo hii coil kazi yake ni kutengeneza yule anajifunga na kujifungua, anaweza kufunga vizuri. Kwa normal close yake inatengenezwa kwa ajili, kwa sababu ya usumangu unaojizalisha. Kwa hiyo kuna vyuma vinafanya ufyatu hii hapa juu pafunge na pafunge. Kwa hiyo umeme unatokezea hapo na kwa hiyo hapa juu ndo tunaweka auxiliary contactor au auxiliary timer. Hiyo tutakuja nayo siku nyingine. Yenyewe hapo unapoona panabonyezeka hapa. Hasa wewe wenyewe unabonyeza automatic. Panafunga automatic kama umeme ukipigiwepo. Ile coil ikipata tu umeme yenyewe panajifunga panajibonyeza kwenda ndani. Na hizi circuit ina maana umeme unaweza kutoka hapa unakutokezea upande wa pili vizuri tu bila shida yenyewe. Kwa hiyo